Bwana kwa zaidi ya miaka 100 huyu binti amekuwa akijaribu kutoka katika nyumba hii, lakini amekuwa akizuiwa na uzio usioonekana. Hapa inafahamika kuwa huyu mwanamke ni mzimu wa bidada anaitwa B ambaye amekufa miaka 100 iliyopita. Sasa kwa kuwa haonekani na ameishi katika nyumba hii kwa muda mrefu, furaha yake ikawa ni kuwatisha wapangaji wapya wanaokuja kupanga katika nyumba hii. Alikuwa akipita kwa kasi, pia huangusha vitu ovyo ili mradi tu waogope na wasiishi kwa amani katika hii nyumba. B aliamini kuwa ataishi bila kuonekana daima, lakini kwa siku kuna kijana aitwaye Kole alihamia katika nyumba hii. Wakati anapanga vitu vyake, ghafla akavua kiatu chake na kikagonga kwenye mlango wa siri. Mlango ule ukafunguka. Alipochunguza akagundua kuwa ndani yake palikuwa na albamu ya picha. Akahisi labda huenda iliachwa na mpangaji aliyekwisha ishi katika eneo hili. Alipoifungua, ndani ya albamu palikuwa na picha za binti aitwaye B, kuanzia kuzaliwa kwake hadi alipokuwa mwanafunzi wa shule. Ajabu ni kwamba peji zilizofuata hazikuwa na picha yoyote, na hii ni kwa sababu muda mfupi baada ya picha ya mwisho kupigwa, B alifariki na kuwa mzimu usioonekana. B hakufurahia kumwona Kole akipekua albamu yake, huku akifungua na kuifunga tena na tena. Lakini Kole alipoifungua kwa mara ya mwisho, kuna pete ilidondoka kutoka ndani ya ile albamu. Hata hivyo haikutoa sauti kwa kuwa ilitoa juu ya kapeti. Kwa hiyo Kole hakugundua kabisa ili jambo usiku huo. Kesho yake sasa, wakati anafanya usafi, akaikanyaga ile pete na ikamuumiza mguu wake. Alishangaa sana kuiona pete yenye umbo la ajabu kama ile. Pete hiyo ilikuwa imepambwa kwa madini manne ya zumaridi yang'ayo na kuvutia. Kole akaamua kuivaa pete hiyo, lakini ghafla yule binti mzimu akatokea nyuma yake. Mjomba alishtuka na kupiga kelele hatari. Binti akasema, "Oh Mungu wangu, unaniona? Unaniona?" Kole akaivua ile pete haraka. Hapo akagundua kuwa akivaa hii pete basi anakuwa na uwezo wa kuuona mzimu wa bidada B. Baada ya kuthibitisha kuwa hii si ndoto, akaitupa ile pete mbali, kisha akafungua albamu ya B tena ili kukagua kama ule mzimu aliouona hivi punde ulifanana kabisa na msichana aliyeweza kumwona kwenye picha. Wakati huo pete iliyodondoka ardhini taratibu ikaanza kuelea angani. Kole akaichukua ile pete na kuivaa tena kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 100. Leo binti akaonekana na bidanamu wa kawaida. Hapo B alimbemeleza Kole kwa sauti tamu akitaka asivue ile pete. Hata hivyo Kole alionekana akiwa na uoga. Alikaa kwenye kitanda kwa muda mrefu akitafuta kujiamini kabla ya kumuuliza B kuwa alifika vipi hapa. Sasa ilikuwaje binti akawa mzimu? Hebu turudi nyuma mwaka 1930 kulifahamu hilo. Iko siku B alienda katika jumba la makumbusho. Huko akaiba pete kali katika jumba hilo. Sasa wakati anatoka katika jumba hilo, binti akagongwa na gari na kufariki. Ajabu ni kwamba anapokuja kupata fahamu akajikuta yuko nyumbani, ambapo sasa ndo hapa, na kuanzia hapo hakuweza toka tena ndani ya nyumba hii. Sasa tuendelee. B alipofahamu kuwa Kole anaye uwezo wa kumuona, akawa anataka kuzungumza naye kila wakati, lakini Kole hakutaka kabisa kuwa na urafiki na mzimu. Hivyo akamwambia B kwamba kila mmoja afanye mambo yake na wafanye kama hawajawahi kuonana vile. B akajifanya kama hajali vile na akakubali ombi la Kole. Lakini wakati Kole alipokuwa akifanya homework zake, B akaanza kupiga makelele kwa makusudi tu ili kumkasirisha mwamba. "Unafanya nini sasa?" "Oh, naangalia picha tu." "Ni nani huyu?" "Ni Dulai huyo." "Oh, sawa." Kupitia mazungumzo yao taratibu wakaanza kuelewana. Wote walipenda muziki. B alizaliwa katika familia ya wasanii wa muziki. Kole alikuwa mpiga gitaa tangu akiwa mtoto, lakini toka babake afariki miaka michache iliyopita hakuwahi gusa gitaa lake tena. Kole hakutaka mazungumzo ya marefu, akamwomba B asimpigie kelele tena. B alikubali kiutani tu. Ilipofika wakati wa chakula cha jioni, B akaanza sababisha fujo tena. Safari hii akaanza mtisha mbele ya mama yake. Akiwa na hofu, Kole akaleta visingizio ili mama asijue kama kuna mzimu unaomsumbua. Baada ya chakula cha jioni, Kole alirudi haraka chumbani kwake, kisha akavaa pete ili kujadiliana na B. Kole akasema kuwa, "Nitabaki nimevaa pete hii ikiwa tu utaniahidi utomsumbua mama yangu tena. Unajua kuwa mama yangu amepitia maisha magumu, na pia sitaki mama ajue kuwa tunaishi na mzimu wa mwanamke aliyekufa karne moja humu ndani." Baada ya kusikia sharti hili, B alifurahi sana na akakubali haraka, lakini alikasirika sana. Kwa nini Kole kamuita mzimu wa karne iliyopita? Kole akamwambia kuwa bidada amekufa kwa miaka 100 iliyopita. Kumbe B alifikiri kuwa ni miaka 30 tu ndio imepita toka afe. Alishtuka kujua kuwa ni miaka 100 sasa imepita. Baada ya Kole kumwelewesha, mwisho wa siku akaelewa.
Sasa akataka kujua huko duniani nini kimebadilika, na alitaka majibu yote kutoka kwa Kole. Kama bahati, Bi akatoa mkono dirishani. Ajabu ni kwamba kile kizuizi cha ajabu kisichoonekana kilichokuwa kikimzuia kutoka leo kilikuwa kimetoweka yani. Bi alifurahi sana na akamwomba Kole watoke nje ili aweze kumwonyesha ulimwengu ulivyobadilika. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Bi kutoka nje baada ya karne moja kupita. Bi alifikiri kuwa nyumba ndio ilikuwa inamzuia kutoka, lakini sasa akagundua kuwa pete ndo chanzo. Popote pete iendapo lazima naye awepo. Mungu wangu, naomba unipeleke. Wapi? Popote. Kole akampeleka Bi mtaani na kumfunza kila kitu alichoweza kukiona. Walitembelea duka la vifaa vya muziki, wakasikiliza muziki pamoja na wakatumia internet ili kuelewa maendeleo ya dunia, yani kutoka dunia kali hadi hivi sasa. Bi alifurahi sana na akatamani kumiliki iPhone macho matatu, maana hii ndio ilomvutia zaidi. Wanawake wabadiliki, hadi mizimu yao inataka iPhone imwe. Sasa siku iliyofuata shule ya Ghost Valley ambayo sasa ndo alisomea Bi ilikuwa ikifanya tamasha kubwa sana la mavazi. Bi naye akataka kuhudhuria ili aone nini kilibadilika shuleni kwake. Kole akamkatalia na kusema kuwa hii ni sherehe ya kawaida tu, kwa nini aende wakati yeye ni mzimu. Kole japokuwa alikataa, lakini Bi akafosi kwa akaenda shule. Baada kufika tu kuna mdada mmoja akamsimamisha Kole. Huyu dada bwana anaitwa Lydia. Kumbuka Bi haonekani na mtu mwingine, kwa akamuuliza Kole kama Lydia ni mpenzi wake. Swali la Bi likamfanya jamaa kuona aibu. Wakati huo huo Lydia akahisi kuwa kuna mtu karibu yao anawasikiliza. Kole akavua pete yake haraka na kumwambia kuwa hakuna chochote. Lakini pete hii Lydia alibahatika kuiona, na inavyoonekana Lydia anaifahamu kabisa. Hivyo Lydia moja kwa moja akaelekea kwenye duka la babu yake ambalo lilikuwa likitunza vitu vya kale. Akafungua kitabu cha zamani ili kutafuta majibu. Hakika katika kitabu hiki alipata maelezo ya kina kuhusu pete. Pete hii iliitwa pete ya mapenzi iliyoundwa na Farao wa Misri, na kiuhalisia zilikuwa mbili. Ajabu ni kwamba yeyote atakayezitenganisha pete hizi basi angekufa, na baada ya kifo roho yake isingepatiwa pumziko la milele, hivyo angebaki duniani akihangaika daima. Na kama pete kirejeshwa basi mtu atapumzika kwa amani huku akisubiri kuzaliwa upya. Lydia akawasiliana na Kole na kumwambia kila kitu kuhusu pete aliyomwona nayo mchana wa leo. Kole pia alikubali kwamba kweli kulikuwa na mzimu unaomfuatilia na akataka kujua kuhusu pete ya pili ilikuwa wapi. Lydia alikuwa ameshafanya utafiti wake tayari. Hapo inafahamika kuwa kipande cha pili cha pete kiko karibu kupigwa mnada kwenye jumba kubwa sana la makumbusho huko New York, Marekani. Hivyo Kole atapata nafasi ya kurudisha nusu ya pete hiyo kabla haijauzwa, endapo tu kama anataka kumwokoa Bi. Akifanya hivyo basi mzimu wa Bi hautomfuata tena. Baada ya kujua hili, Kole akaamua kurudi nyumbani ili amjuze Bi. Ile nafika tu nyumbani akakuta Bi amekipamba vizuri sana chumba chake. Kole akaogopa hata kusema kilichomleta. Kwa akakaa kimya tu na akaanza kupiga gitaa lake huku Bi akiketi kwenye sofa akienjoy. Kole kimakosa akaamini kuwa Bi alikuwa akifurahia maisha yake ya kuwa mzimu katika dunia walio hai. Hivyo akaliweka pembeni wazo lake la kuirudisha ile pete. Siku iliyofuata Kole akaangalia kwenye mtandao kama ile pete bado ipo na akagundua kuwa tayari imeshauzwa. Kole akaonekana kukosa furaha. Bi akamuuliza shida nini? Kole akasingizia kuwa amepata maksi mbaya huko shuleni, kwa akaweka gitaa lake chini. Wakati anazungumza na Bi, SMS kutoka kwa Lydia ikaingia akiuliza kama jamaa karejesha pete na kama ule mzimu umeondoka. Sasa bahati mbaya Bi akawa ameiona ile meseji. Kwa akamuuliza kama mzimu umeondoka, hiyo meseji inamaanisha nini? Kole akaamua kumwambia ukweli bidada kuwa yeye amelaaniwa baada ya kuiba nusu ya pete ya kale, na ndiyo sababu mpaka leo ameshindwa kuondoka katika dunia walio hai. Ikiwa pete itarudishwa tena basi laana ingeisha na Bi angekuwa huru. Kumbe nikirudisha pete sitokuwa mzimu tena. Sasa hapo mimi sijui. Kole aliamini kuwa Bi alifurahia kubaki duniani, lakini kwake Bi ilikuwa ni tofauti kabisa, kwani alitamani kupumzika na akasema kuwa iko siku Kole angezeka na angebaki peke yake tena. Hivyo hataki kuishi maisha kama hayo na alitaka sana kuwa huru kutokana na laana hiyo. Sasa barali nakuja kusikia kwamba ile pete tayari ilishauzwa kwenye mnada na hakuna aliyejua nani kainunua. Hivyo jamaa alikuwa kachelewa sana kuirudisha. Baada ya Bi kufahamu kuwa Kole alijua ukweli hata kabla ya mnada na akachagua kukaa kimya, binti alikasirika sana. Unaambiwa, ulifikiri nini Kole? Umekosea sana, nimechoka kuishi maisha namna hii. Kole alijisikia vibaya sana, hivyo akavua pete na kuyuka chini kisha akaondoka kwenye chumba cha muziki. Sasa muda huu Lydia alikuwa akimtafuta Kole.
Kwa kuwa Kole alichelewa kujibu ujumbe wa Lydia, basi Lydia akafanya kuingia kwenye chumba cha muziki ili kumtafuta. Badala yake akaona button za piano zikijibofya zenyewe. Lydia hakuogopa hata kidogo, kwani aligundua uwepo wa B. Hivyo akachukua pete iliyokuwa juu ya piano na kuivaa. B akaonekana. Lydia akaambia B kuwa Kole si mtu mbaya, bali alikuwa mpweke na kutaka kabisa kumpoteza mtu mzuri kama yeye. Upande wa pili kwa Kole, akiwa nyumbani, akawa anatazama picha marehemu baba yake huko analia tu. Mama yake akamwambia asilie, hayo yameshapita. Kinachopaswa ni kumwacha babake apumzike kwa amani, na kama atapata kumbukumbu za babake basi ziwe ni zenye furaha tu. Kumkumbuka mtu kunamaanisha kwamba ulimpenda. Kusikia maneno ya mama, Kole akaamua kurekebisha makosa yake. Kisha akawasiliana na watu wa mnada ili amfuatilie mnunuzi wa ile pete. Lakini kampuni ya mnada ikamwambia kwamba hawana taarifa yoyote ya mnunuzi mpaka itakapofika kesho. Hii inamaanisha kuwa ile pete bado ilikuwa kwenye jumba la makumbusho. Kole akarudi katika chumba cha muziki, akamkuta B na akamwambia habari hiyo. Kwa msaada wa Lydia walisafiri usiku kucha hadi wakafika katika jumba la makumbusho lilioko New York. B kwa kutumia uwezo wake wa kimzimu alifungua kila mlango aliohitaji kupita. Wakafuatilia namba ya mnada na wakafanikiwa kupata kisanduku chenye ile pete ya kale. Walipofungua kile kisanduku, hapo B alitambua kuwa kumbe huwa kuna nusu ya pete alionayo. Kole akamuuliza B kama yuko tayari. B alikubali kwa kichwa. Kole alipokuwa karibu kuivua ile pete na kurudisha kwenye boksi lake, B akamzuia, kwani kuna jambo moja alitaka kulifanya na asingepata nafasi nyingine. Basi bwana, bidada akamchapa busu mwamba. Japokuwa yeye alikuwa ni mzimu, lakini alitokea kumpenda sana Kole. Basi Kole akaivua ile pete, akaishika mkononi mwake kwa muda mrefu sana, asiamini kama hatumuona tena B. Kisha akaweka vizuri ndani ya boksi. Alafu akaondoka katika jengo hilo. Alirudi nyumbani na kuifungua album ya B kwa mara nyingine. Lakini muda huu picha zilikuwa zimeongezeka zikimuonyesha B kuwa alifanikiwa maliza chuo, akapata mume pamoja na watoto. Wakati huo B alirudi miaka ya nyuma ili kurekebisha makosa yake. Alikuwa ameshika pete ile mkononi mwake. Wakati huu bila kusita alirudisha pete hii mahali ilipokuwa. Kuanzia wakati huo maisha yalibadilika kabisa. Na alipotoka katika jumba la makumbusho alifanikiwa kuliepuka lile gari lililomgonga zamani. Kwa kila wakati bibie kutoka maisha kale na kuja kumtembelea Kole, lakini hawawezi onana tena. Kole huimba akimkumbuka bidada huko analia, naye husikiliza nyimbo za Kole huko analia tu. Huu ndio ulikuwa mwisho wa picha hii. Tunacheka tunalia, tunabaki kwa kiti. Movies za Dubai zimeweza bila masti. Usiondoke bila kusubscribe, comment chochote kunipa moyo kuendelea kukuletea picha kali kali kama hizi. Mimi ni The Untouchable DJ. Asante.